kuna binadamu anachukua manabii na kuwafanya kuwa ni waungu au wakachanganyikiwa wakawa nafanya ibada kuabudu Mwenyezi Mungu pamoja na kiumbe au nabii aliyetumwa na Mungu, maybe kwa sababu ya maumbile yake ama miujiza aliyoifanya anapatiwa cheo kikubwa mpaka akampita Mungu, manabii akaabudiwa na akakubalika. Kama vile leo katika ulimwengu wa leo kuna binadamu ambao nakubalika na kuabudiwa kama waungu katika ulimwengu wa leo, kadhalika katika wanadamu ambao tuko katika ulimwengu wa leo tumetofautiana kumtambua Mungu wa kweli ama kumfahamu Mungu. Kwa sababu ni ajabu sana leo wanadamu mpaka leo kuna baadhi wanaabudu masanamu mpaka leo. Kuna wengine wanaabudu viumbe ambaye Mwenyezi Mungu kaviumba. Kwa mfano upande wa Nyanza kule kulikuwa na Mungu mkubwa sana. Alikuwa akiishi kwenye mlima. Alikuwa akiitwa Umweri. Alikuwa ni Mungu nyoka ambaye Wajaluo walimwabudu akipatikana katika sehemu ya Bondo, sehemu ambaye bwana mkubwa Raila ametoka mababa. Alikuwa akiitwa Umweri, alikuwa ni nyoka mkubwa sana. Basi kwa bahati mbaya yule msitu ambaye alikuwa akiishi ule nyoka ambaye ni mkubwa akiitwa Umweri ulipata moto. Moto ulipoingia katika msitu ule mnyama akawa ameugua, lakini kwa bahati nzuri kaokolewa na walinda pori, akachukuliwa akaletwa mpaka Nairobi kwa ajili ya matibabu. Ni nyoka ule. Basi baada ya kupona akasema hapana, haezi kurudishwa kule, lazima ahifadhiwe katika mbuga la wanyama ambaye ni Safo. Alisimama mbunge wa Bondo kati ya bunge akasema watu wake wanamwabudu huyu nyoka kama Mungu na wako na haki, kwa hivyo huyu nyoka asipelekwe Safo, arudishwe mpaka Bondo kwa sababu kuna watu wana imani kwamba huyu ni Mungu na wako na haki. Mbunge wa Bondo amesimama bunge kutetea watu wake, ichukuliwe nyoka irudishwe mpaka kule. Kwa nini wanaabudu au ni wanadamu wanaabudu nyoka? Kwa bahati mbaya yule nyoka alipopelekwa Safo, basi yule nyoka akafa. Waliandamana Wajaluo wakilia barabarani wakiulizwa nini tena, wasema Mungu amefariki, Mungu amekufa. Ilikuwa ni mtihani mkubwa, na hii imejaa. Ukienda kwa ndugu zetu baniani na wao wanaabudu ng'ombe, waezi kula nyama ya ng'ombe, na ukitaka baniani akupe kila kitu wewe chinya ng'ombe alafu beba kichwa nenda kwake kwa gate. Kuna kichwa ya ng'ombe atakupatia chochote ambao unataka uondoke hapo mara moja. Anaitikadi ya kwamba huyo ndio Mungu wake. Hayamuuze inakuaje mpaka muabudu ng'ombe kama Mungu? Anakuambia mama anapata mimba, alafu baada kupata mimba baba anakufa, mama anakufa, mtoto anafanikiwa na anakuwa, lakini chakula chake inakuwa ni maziwa ya ng'ombe. Kwa hivyo kama huyu mtoto anaweza kulewa na maziwa ya ng'ombe mpaka akakua, mbona ng'ombe asipatiwe nafasi ya kuitwa Mungu? Hao ni baniani na wao wanaitikadi ya kwamba ng'ombe pia ana nafasi ya kuitwa Mungu na anaabudiwa. Ukielekea kwa China, hakuna watu wako na dini nyingi duniani kama Wachina. Wachina wako na dini nyingi sana. Mmoja wapo wamechonga sanamu kubwa ya mwanamke akiwa hana nguo, yuko uchi. Wamemtengeza vizuri mwanamke akiwa uchi, kisha wamemweka katika nyumba yao ya ibada, kisha wanamuinamia mara saba kwa siku wakimwabudu. Wanasema kama si mwanamke basi hii dunia binadamu hangepatikana. Kwa hivyo wamempatia nafasi mwanamke tena kama hako uchi kabisa. Hiyo ni ndii moja katika dini za Wachina kule milima ya Shingai. Hao ni wanadamu. Kwa hivyo viungu viko vingi tu zinaabudiwa. Lakini ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alipomtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna maneno aliyompatia ndani ya Qur'ani katika sura ya 3. Kwa mpangilio wa Qur'ani aya yake ni ya 18.
Hapo kuna maneno mtume anaambiwa atueleze. Sura ya 3 aya yake ni ya 18 ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia mtume wake atufikishie sisi, na sisi baada ya kuyasoma tunayafikisha kwa wenzetu. Allah anasema namna gani tuende? Bismillahirrahmanirrahim. Naam. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Twende. Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna mwingine kwa haki ila yeye tu. Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hapana mwingine anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye peke yake. Twende. Na malaika. Na malaika zake wanajua anayefaa kuabudiwa kwa haki ni yeye. Na wenye elimu. Ya pili, watu wenye ufahamu, watu wenye elimu wanajua hakika anayefaa kuabudiwa na kufanywa ibada ni Mungu. Twende. Na wenye elimu. Wote wameshuhudia hayo ya kwamba yeye ndiye mwenye kusimamisha uadilifu. Tulia. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hapana mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo hii ndio Qur'an. Na mtume baada ya kuja akatuelekeza namna kumwabudu Mungu. Akatueleza namna gani? Nipigie Qur'an sura ya 2 aya 255. 255. Naam. Inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ndio. Inasema hivi. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Na ndiye mwenye uhai wa maisha. Huyo Mwenyezi Mungu hapatikani na mauti, kama vile Farao. Wenzetu wa Kristo wamuita Farao, Firaun. Farao alitangaza kwamba yeye ni Mungu, lakini mwisho mauti ilimfika. Leo hayuko duniani, imebaki ni historia. Hayuko duniani tena. Lakini Qur'ani Mungu asema yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye uhai wa maisha. Maliza. Msimamia kila jambo. Kusinzia hakumshiki wala kulala. Kusinzia kumshiki wala Mwenyezi Mungu halali. Huyu ndio Mungu wa kweli, na ndio Mungu anayestahili kuabudiwa na viumbe vyake vyote. Sifa yake ya mwisho, Qur'an sura ya 112 aya yake ni ya kwanza mpaka ya 4. Sura 112 aya ya kwanza mpaka ya 4 nasema. Naam. Sema. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Sasa huyu Mungu ambaye tunaambiwa wanadamu njooni tumwabudu kule msikitini, sifa yake si wawili, si watatu, wala sio wanne. Sio Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. La. Mungu anabaki ni mmoja. Twende. Mwenyezi Mungu tu. Ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote. Jeremka kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Maliza. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyo Mwenyezi Mungu sifa yake ya kwanza sio Mungu mzazi, ni Mungu muumbaji. Hakuzaa, lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad. Hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa maana kinachozaa lazima kiwe kimezaliwa. Kwa hivyo Mungu angekuwa amezaa, pia yeye angekuwa amezaliwa. Kwa hivyo angekuwa ni Mungu wa familia. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ina maana Mungu sio Mungu wa family, sio Mungu wa familia. Akiwa ni Mungu mzazi atakuwa na babu, ataitwa babu, atazeeka. Mungu hazeeki, hahitaji mtoto, bali sisi ni viumbe vyake. Mungu hahitaji mtoto, anayetaka mtoto ni mimi na wewe. Unapozeeka mtoto wako akuhudumie. Mungu hazeeki mtoto wa kazi gani? Hakuzaa wala hakuzaliwa. Maliza aya. Wala hana anayefanana naye hata mmoja. Hii ndio Qur'ani na haya ndio mafundisho ya Uislamu. Mwenyezi Mungu ni mmoja, si watatu. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndiye pekee yake kuna stahili kuabudiwa kwa haki. Hana mfano. Huyo ndio Mungu wa kweli. Lakini hii ni Qur'ani.
wenzetu ambao si waislamu wanaposikia Qur'an imesema Mungu ni mmoja wala si wawili, wanaweza sema hiyo ni imani ya msikitini na hiyo ni imani ya Qur'an. Lakini pia manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad walifunzia kwamba Mungu ni mmoja, na huyo Mungu hana watoto, hakuzaa, hakuzaliwa na hana mfano.